daktari, jua jitoe tu. Jitoe tu kwa hizi story. Ama unataka nikupigie magoti. Sasa daktari, sasa wewe tu step out, mimi sitaki story mingi na wewe. Hello, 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 what's up guys again? Welcome again to Levin TV. So guys, if it's your first time at Levin TV, kindly remember to subscribe, like this video na pia watch ile comment yako. So I think, kama uja watch the previous episode, kindly pitch here. Watch it, na tujue vile kunaenda. So guys, mkiangela hapa hivi, nimeweza kupatana na Sky, na nikona daktari hapa. So Sky, vile likuwa nimwambia kwamba likuwa mimi request, nataka kupatana na mimi, na daktari. Na mimi nikamwambia, it's okay, sitakata. It's better we tusikia both sides, tusikia anasema nini. Ndo tujue what are we going to do. So guys, stay tuned, usitoke, remember to like this video, achilia comment yako, alafu tujue kwenda vipi. Sky, mambo vipi? Niko poa. Leo umekuja umenyenyekea sana bro. Bro, mimi nikwambia mimi sina shida na wewe. The thing I want ni vitu zangu zirudi, na hizo confess vitu zote zimekuwa ukidifanyia u confess so that the fans may know like what's been happening. Ukifanya that, mimi na wewe tutasikizana. But kwanza ningetaka nisikie the reason as to why umenitafuta hapa hivi, ulikuwa unataka kusema nini na tujue kwenda vipi. Okay, so yeah, unajua tumekuwa na misagreement hapa na pale. Yeah, na last time unaona vile nilifanyia siku sijakuwa nikifurahia. So unaona kwanza that time yenyewe. Huyu daktari aliniamua kunilisha hizo nyasi. Sijakuwa poa, sinaona mpaka hata update zangu sifanye, kila kitu niliacha kwanza. Nikachukua ka break kidogo. So nikaangalia, nimeona ai hii kitu. Haya tu ni vile nilikuwa nimeambia viewers, acha ni solve nyuma ya tent. So niliamua tayari nikuje to solve this issue once and for all. Alafu nijue what is next. The other thing I may like to ask you. Mimi kwa roho yangu sipendi kuwekea mtu kinyongo na sipendi dharau. Sawa? There's a lady ambaye alikuja akaclaim kwamba akuna mtoto wako na pia ulikula pesa zake. Is it true? Sir Levin. The lady that I saw you uploaded it on your account. The lady mwenye la Monica alikuwa amedanganya a man that we are going to meet. I met that lady. I think it's that lady you are talking about. Yeah, it's the same lady. Okay, so yes, indeed that lady was my friend. Let me just say your friend or your wife? She was my friend. There is a big difference between a wife and a friend. So she was a friend. Just know she was a friend. And anything above that, preserve it for next time. So she was just a friend then. We decided she was staying on my house. Alikuwa anakaa na mimi. Bro, mbona kaa unakaa, ni kama una create bro, ni kama umechanganyikiwa. That means ni kama unadanganya. I'm not lying. Mimi si muongo, sijaidanganya. I'm a man of my word. So mbona unakaa basi ni kama unachanganyikiwa. Unajua tumekuja hapa hivi, umesema unataka kuongea kila kitu, si ndio? Then you should be straightforward. Ukiongea kitu, so, ongea na confidence. Unajua, sasa tunakaa niko unafikiria chini unaniambia. Sasa unajua ni vile swali. Unajua the swali unaniuliza, I was not expecting that question. That's why unaona I must have something to tell you. Unajua zuri ukidanganya daktari kwa hapa, nasema umesema kweli ama umesema uongo. Wewe daktari kwanza namchukia, na hata kama tunakuja kuongea, daktari wewe nakuchukia na damu yangu yote na ndaishi kukuchukia. Then bro, kama umekuja hapa na umechukia, basi there's no need. Yeah, I know there's no need, but you daktari is not our family member, so yeye ana say kwetu, ana say. So mimi tu nimwambie tu yeye step out na sisi to solve issues zetu kivyetu, na daktari acha kuingilia mambo ya mosu. So nakumbuka last time daktari ndiye aling'ang'ana hiyo story yote vile ilifanyika mpaka nikakuja kulishwa nyasi. Najua sio ilikuwa kitu mzuri kwangu. Hayo ilikuwa mpaka iliniharibia brand yangu. So bro, what I can say ni kwamba daktari amenisaidia na akiwa hapa hivi amekuja kwa channel yangu. So mimi mtu anafaa kumwambia toka ama sitoke ni mimi. Okay, daktari. But wewe, the thing is umekuja hapa hivi nimekupatia a platform ujiongelee hapa hivi fans wasikize kila kitu. What's been happening? Yeah, so mimi nda answer questions zako zote vile unaziuliza, lakini for the meantime, daktari, I think hatuna kitu yote tunashughulika na, si ndio? Daktari yako hapa hivi. Yeah. Anashughulika. Si wewe tulisema ulikuwa unataka pia daktari hapa? Yeah, nil request daktari, but daktari tu nikumwambia tu one on one na pia fans na viewers wakisikia popote penye wako. Daktari, wewe sinanga story na wewe. Hakuna kitu tunadaiana daktari, si ndio Levin? Daktari hapa kuna muhimu.
akona muhimu hapa, nataka asikize kila kitu because yeye amenisaidia all the way. So naye pia ni kama family. So lazima akue hapa. So ukiweza kusema daktari atoke, mtu anafaa kumwambia atoke ni mimi sio wewe. Daktari Mr. Gistori zake. Daktari mimi tumemaliza. Mimi hakuna kitu na Diana daktari. Daktari wewe fanya hivi. Jikate tu, achana na story ya familia. Hii nilikuwa mambo ishughulikiwe kifamilia. Sasa ulijiingisha ndani penye ujui. Sasa mimi ndo nilimtafuta, hakujiingisha kapa na ujui. Mimi ndo nilimtafuta. Levin unajua, tumetoka mbali na wewe. Lakini sasa hii story ya mimi sijatoka mbali na wewe. Because tumetoka mbali na wewe ni mtu ambaye amekusaidia. Mimi vitu zangu umenigeuzia bro. Ala. Mimi nakwambia the reality, hakuna haja nikudanganye. Sio kila kitu nimekugeuza. Vizenye unajua kitu kiko chini ya jina lako. Hiyo ndaishi kusema. Kitu kiko kwa jina lako ni kitu yako. So next time hata kama utafanya shughuli na mtu mwingine, we mind your own business. Ukiamua ku vile ulini trust. Ilikuwa hapo kuni trust. Hiyo sikatai. Lakini sasa utazani trust aje na mimi ni hasla. Okay, so okay. Unajua sasa umeanza kuongea vitu zingine ambazo zinaza. The reason as to why tumekuja hapa ni gani? Tumekuja kusolve. Sasa CPO ni a part of solving solutions. Sasa hiyo ni solution ya kupea. Unasikia anaongea vipi? Sky anataka tena nimfunze. Daktari Saki story za kunifunza. Mimi Saki story. Nimekuambia Saki story mingi na wewe daktari. Wewe unataka nikufunze. Nataka kunifunza nini? Sababu. Ni kama adhabu niliyokupa iko kubadilisha. Bado kiburi ni kile kile tu. Daktari. Wewe nafaa nikufanyike. Daktari, mimi nakwambia hivi. Sitaki tuingishe story mingi hapa. Wewe tu achana na stories zangu vile nimekubali kuja kwa Levin to solve this issue. Nimekuita hapa hivi. Si ati nilikuwa nataka ukuje tuanze kusema ati unanifunza ama unifunze ama tunafunzana nini. Sitaki hiyo maneno mingi. Sitaki story mingi. Si ati kumaanisha juu uko na uchawi mingi, unajua uchawi. Hakuna mtu mwingine ako juu yako. Kila mtu ako na mtu mwenye anakushinda nguvu. Ni vile sasa sina hiyo masaa ya kushinda nikizunguka kuanza kutafuta na waganga wachawi nini. Anything ati madaktari nini. Sitaki kwanza kungana ati nenda kwa ubiri kupanda begu nini ati ndio nikupigane na wewe. Sitaki story mingi na wewe daktari. Nataka utufanye hivi. Wewe tu ukubali, ujitoe tu kwa story zetu, alafu Levin wewe tumalizie hapo vile zenye niko nazo wewe Levin. Ni high time pia uniachie. Si ati nataka story mingi. Zivitu zenye ziko chini ya jina langu wewe achana tu nazo. Hizo acha zinijenge. Wewe si uko na platform kubwa bila nimeishi kusema. Wewe ambia watu wako platform yako acha kulipe, tengeneza vitu zingine. Na story hiyo dem. Sitaki story mingi kuhusiana na hiyo dem ya. Huyo dem nimesema, she was just a friend to me. She is only a friend. We mtu akikuja kupatie mechi, we unachapa tu. Huyo Araman, mtu akikusaidia uwezi kata. Ama Levin unakatanga. But I can say, that lady nitamshughulikia hadi mwisho. Utamshughulikia aje? Mimi nimekuambia story mingi sawa, wewe achana nazo. Sawa kama... Sasa hiyo demu kiamua kumshughulikia. Sasa wewe utamshughulikia kivyao? Cause mimi I have nothing to deal with that. What I only need from you, just give me my baby. Yeah, baby mwenye umeita Talia, si ndio? I think mna umeita Talia. That is the only baby I need. That baby wewe mtu vile nimekuwa nikisema. If I needed that baby, ningeenda nimchukue. Si ati mtu mwenye tungeenda kuvurutana. Mimi nataka tu mtu, because I can't accept where you are my cousin unakaa na mtoto wangu. It doesn't make sense. Mimi I just need my baby. DNA ulikuwa umesema mmefanya. Nime request tuende tukafanye DNA na antalipia. Tuende kwa public hospital na wacha watu waone wajue, waone vile process iko, kila kitu iko. Ndio tujue kweli. Nikipata ndio mtoto si wangu, I will accept. But mpaka saa hii I will forever remain uko na mtoto wangu na ndio nataka. Hiyo tu ndio tumebakishana. Stories za pesa nini 200,000 ndio ulisema ulipea jamaa. Huyo jamaa ndadili na yeye. Wacha nitoe story kwako. Because saa lala nikikupiga na ulipeana hiyo 200,000. Hii kusaidia. Tumekuja hapa kutishiana ama tumekuja hapa kusolve? Tunatishiana nini? Sina kuambia ukweli. Let me speak the reality from my heart. I'm just telling you the truth. I'm calling a spade. It's okay. Do you want to keep roaming around the bush telling you this and this, okay. and this? It's okay. Kuweka vitu nyuma tena. No, it doesn't make sense. Unajua, mimi nimekuvumilia sana. And mimi nimezidi kuvumilia. Because I know you may change, bro. Unajua utachange. Have I not changed? Nasikia? I have changed a lot. The reason as to why uliita daktari ya kuja hapa ni gani? Si mimi nimemwambia tu. Mimi nilikuwa nakuja kuomba daktari msamaha kama kulikuwa na kitu tumekosana na wewe daktari. Si ndio hapo ongea naye? Daktari. Oh, okay. So daktari, kama kuna kitu tumeshakosana na wewe yenye sijui, cause mimi sijui kama tuna deal na daktari, cause mimi sijai kuwa na issue mingi na wewe daktari. Ni ile tu uliingisha mguu penye ufai.
You used your power. You used your capability. You used your speed. I can't. Even I'm lacking some words to give on you. But daktari, wewe ulitumia nguvu kupigana na mimi. I am genuine. Niliambia hata viwasi wangu earlier enough. Niliwaambia the person that was claiming that angenipatia mtu mwenye angepigana na wewe. That person ran away. Yeah? Took my money, then ndiuza kale kashamba kako, kale ka plot kale. So I won't mention where it was located because right now ni iko under another person's bro, identity. Unaongea sana. Unaongea mob. Daktari ulikuwa umemwita nini hapa? Mimi sitaki story mingi na daktari. Mimi kitu nimekuja hapa ni daktari, jua jitoe tu. Jitoe tu kwa hizo story. Ama unataka nikupigie magoti. Sasa daktari, sasa wewe to step out, mimi sitaki story mingi na wewe. Wacha mimi ni deal na maneno yangu mimi na Levin. Please nimenyenyekea. So bro, yeye nimenyenyekea. For your information, kwamba daktari hakuna mahali penye anaenda. Daktari yuko hapa atasaidia na atazidi kusaidia. Sawa. Okay, daktari. Mimi ndo nimemuita hapa. Yeah, umemuita hapa. Nilikuwa nimekuja kumwambia daktari, ama nataka sasa nilale chini. Si nimepiga magoti. We step out from this. Achana story zenye story mingi. Daktari anasema nini? Daktari wetu achana hizi story. Vile naangalia huu kijana hata kwa apologize kwake ni kule ajiexample vizuri yani. Yeah. Unaona tu daktari sasa unataka nilale chini ndio msamaha kwa sababu ya kuonyeshana ati ameomba, lakini si yule msamaha wa yeye kiundani tu kusema nimesema pole. Sasa unataka nisema aje kiundani? Mimi ningekupa funzo lingine, lakini ni ile unajua niko hapa kwa sababu ya Revin. Sina ubaya, sinanga ubaya daktari, sana. Daktari, wewe umesema unataka kunipea funzo lingine. Daktari, wewe tumekosana. Nini tunasumbuana na wewe? Mimi ndo nimemtafuta. Hakuna kitu msumbua mimi ndo nimemtafuta. Ngoja acha daktari anijibu swali. Daktari, wewe nini tunasumbuana mimi na wewe? So, unanidharalisha. Na aje? Kwa sababu uniheshimu, unipe heshima. Mimi nimekupa heshima. Sijaenda chini kunyenyekea hivi kwa mtu. So you are the first person. Indeed, you daktari, must be lucky. Naona ndio tumeisha hapa hivi. Sasa kama ameamua hajakuja kwa roho nzuri akuja aongee kama mtu anataka msamaha. Levin hajamwambia story mingi bwana. That's the thing. Levin. The thing is, daktari, anarudisha vitu zangu, shamba langu lirudishe, ukuje umeapologize kila kitu ambacho umefanya. That's the way to say. Chenye umeenda ukafanyia Trish. Wewe peke yako unajua. Wewe story za Trish sijakuja. Unaona hapa Trish Levin. Levin tuache hiyo story mingi. Levin fanya hivi. No, there's nothing we're talking. Hivi. Daktari, tuondoke tu. Because this guy hajanyenyekea, hataki kunyenyekea, hataki ku. Si nimenyenyekea, kwani nimetaka nilale chini ndio mfurahie.